Na aliyekuwa seneta wa Migori marehemu Wilfred Machage amezikwa. Hadi kifo chake, Machage alikuwa balozi wa Kenya nchini Nigeria. Alizirai akiwa nyumbani kwake mjini Abuja na kufariki alipokimbizwa hospitalini. Alizikwa nyumbani kwake huko Kehancha, eneo bunge la Kuria. Marehemu Daktari Wilfred Machage alihudumu katika wizara tofauti za serikali kama naibu waziri, na wakati mmoja aliteuliwa waziri wa masuala ya jumuiya ya Afrika Mashariki. Mnamo mwaka 2007 aliwania kiti cha ubunge cha Kuria kwa tiketi ya chama cha DP na kuibuka mshindi wa kiti hicho kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Disemba mwaka huo. Januari mwaka 2008, Rais Kenyatta alimteua kama balozi kuhudumu nchini Nigeria na pia kujumuika katika mataifa 12 ya kati na magharibi mwa bara Afrika. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na spika wa bunge la taifa Justin Muturui ni miongoni mwa viongozi waliohudhuria mazishi yake. Kuingia kwa bunge tulikuwa na yeye pamoja. Yeye alikuwa ni mbunge backbencher kwanza, na alikuwa anajua na kuongea vizuri sana, tena akiongea kwa Kiswahili anatumia ile Kiswahili sanifu. Machage was not only a seasoned politician but also a consummate diplomat and a committed public servant who served this country with distinction and utmost dedication. His death therefore has robbed us of a great leader, a mentor, and a friend. Machage amemwacha mjani Clarice Machage watoto kadhaa na wajukuu. Frederick Muki, Darubini.